Kwa majina ni John Muchiri, Tharakanithi Chairman, Sport and Culture. Hebu niseme kulingana na ile hotuba ya rais. Aliongea mzuri sana kwa sababu kwa watoto kuwa na mimba na watoto kuwa na HIV. Na mkiangalia HIV ni watoto kutoka wale chini hadi 25 to 15. Hawa ndio wako na HIV kwa wingi. Na hiyo HIV inatoka kwa tabia mbaya. Na sisi tunaomba tukiwa community au Tharaka Nithi County, ule mzee tutapata akiwa na mtoto mdogo, huyo tutamweka ndani, lakini si ndani ya polisi, tutamtoa nguo na hiyo mtoto ataenda kama akiwa uchi. Kwa sababu huyo anaharibu watoto wetu. Na unajua akiona wakati unaona akiharibu mtoto wako hata wake. Na ndio unasikia mtu anaharibu mtoto yake. Na hiyo ni tabia mbaya. Na makina mama, na nyinyi wacheni kuachilia watoto wenu hata na baba yake. Tunajua watoto wa kiume wanapenda mamama sana na wachichana wanapenda mababa sana. Na hapo wewe uwe kansela wa mboma yako, baba naye awe pale. Ukiona kitu kinaendelea mbaya useme. Kama juzi mnaona ile kitendo kitendeka Kirinyaga, mtu kuua bibi yake na kuua watoto wake wote ine. Sasa hata wewe mama, wakati mzee anakuja kile anakula kwa nyumba, uwe unajua ni nini. Hata kwa anakunywa sigara, unajua ni sigara ina gani. Wengine wanakunywa mandawa, wengine wanakunywa bangi, na hiyo bangi ni lazima ifanye vile yeye anataka. Na wewe mama, wacha kuchapa mama, kuchapa mzee. Mzee mpatie chakula. Hakuna, ukichunga ng'ombe yako mzuri, hata maziwa ndio utakamua maziwa mengi. Sasa kuachilia, unjue hakuna maziwa utapata. Wewe mama, chakula mzee hapa akule asibe na watoto wasibe, na hiyo ndio kitu ya mboma. Niseme kwa marujins Chuka Town au Tharaka Nithi County, ule yako na lunjini, ajua ni nani anapea room. Kwa sababu wengine siku hizi wanatumia simu, niwekee room fulani, na ujui ni nani, nafunguo nampatia. Ukienda anachukua kama mtoto anapeleka huko. Acha mtoto wa university, ni mtoto. Mtoto wa primary ni mtoto. Usiseme ati wewe mzee wa miaka 70 60 umepata chungwa. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni upuzi. Lazima hiyo nyumba tukipata tutafunga. Kwa sababu iko wakati mwingine kulikuwa na Kaunange Street Mlinga. Watu walikuwa wachana wanasimama pale na kulikuwa na coordinator wao. Tukaenda kwa DC tukiwa wazee. Tukasema hiyo tabia ni mbaya kwa. Na hiyo ikafungwa na shibu. Tukawaambia wakaenda wakafungusha hiyo mambo ilikuwa pale inaitwa Kaunange. Hapo pengine niongee mambo ya wazee. Mzee wacha ukiwa hakuna chakula nyumbani, wacha kuleta fitina. Kwa sababu wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye kichwa. Mama naye ndiye shingo. Ni lazima mkae pamoja. Hii mambo ya uchaguzi, ketini chini, muulize tutachagua nani. Mubanye debate hapo, muongee mzuri, huyu aseme sera zake, akusia sera za huyu, basi muende mkiwa pamoja. Na wakina mama wale kama hii wakati wa kampeni, unaona unaitishwa naambia simu, unapigiwa simu, mkutano wapi, mnapewa 100 100 100 100. Huyu anakupa 100 kwanza, apee mtoto yake kwanza. Watu yao wa nyumbani, wachana na watu wetu. Ukiwa unataka tupatia pesa, nunua chakula, peleka huko kuko na njaa, watu wakule. Sasa tuende kwa usaguzi. Kwa jina naitwa Gideon Kaliminyaga, Chialende Maendeleo Chuka Division, and also Chialende Chuka Division Peace Committee. Kwa yale naweza sema huku kwetu Tharaka Nithi tuko na mambo mingi sana. Tukiangalia wamama saa ingine wanadhulumiwa sana na wanashinda mingi sana nyumbani. Njuu nakuta mzee ametoka ameenda, ataki kunjua huyu mama atakula nini na watoto watakula nini. Na saa ile anarudi
anakuja na vituko. Anakuja hata kupiga piga mama mpaka watoto wanakuwa na shinda njua na ulisa kama huyu ndiye baba yake. Mimi naomba wa baba tafadhali. Wacheni kupiga wa mama. Kaeni nyumbani, mushikane, mjue mlioana aje, mnapanga familia zenu aje, ndio muisi maisha mazuri. Na watoto wakimwangalia wanaona kweli tuko na wazazi na ni wazazi wanapendana. Napo pengine nikisema, hata wamama saa ingine munakosa andapu. Njuu nakuta mukikosana na bwana, we unaenda tu na mchapa, mpaka unajulikana kwa kijiji, ati we unapanga bwana yako. Hata saa ingine unamukata na panga, na hii maneno imeleta shinda huku kwetu. Mimi tafadhali naomba wamama, hata ikiwa kuna shinda aje, mwe mukiangalia mambo yenu nyumbani, njusa ile umesukua panga na umekata mume wako, kwanza umefanya makosa kubwa sana, njue ulitoka kwanu, ukasema unataka kuolewa na huyu mzee, na sasa umeenda kumfanyia mambo mbaya. Hiyo mambo ikome, na kiwa kuna kitu itatokea, muone amusikilizani, kuna kwa sifu, kuna hata kwa ndio, na hata kaunte kamesina wetu, ni mama, mkienda hapo atamusikiliza, na hizo sinda sote siweza kuisha. Hiyo ingine nitasema ni watoto wetu. Tafadhali wazee wachaneni na watoto. Mumekaa kufanya mapenzi na watoto wetu na tunasikianga sijui mtoto wa class 7 ametoka shule ako na mimba. Hata mnaletea wamama shinda mingi sana juu. Sasa huyo mtoto akipata mimba anarudi nyumbani na mtu wa kumulea ni mama na mama ako na watoto wengine. Mimi naomba wazee tafadhali. Iyo mambo ya kusika watoto wandogo muache na mutii nyumbani zenu. Mulisikia vile presidenti alisema. Hata alikuwa na usuni sana akisema ati wazee nyinyi munaenda kuharibu watoto. Kwa nini munafanya hivyo? Kweli waweza kuwa na uzuri gani? Ukiwa unaharibu mtoto wa wenyewe na wako ukiona akiwa amepanyua mbaya na mtu mwingine waweza mpeleka kotini. Iyo maneno tafadhali achaneni nayo. Mwache kufanyia watoto wetu mbaya, ndio waisi mzuri na wasome mzuri. Na yule mtu atapatikana huku kwetu. Tafadhali wa mama, nyinsa ingine mtoto anafanyua mambo mbaya, munasema mukae nyumbani musikilizane. Sasa huu mwaka si huyo, ukipatikana mtoto wako alifanyiwa kitendo mbaya. Na mmekaa sini na mtu alifanya hiyo matendo mumesikilizana. Wewe mwenye mtoto, wazazi wa mtoto na huyu mtu mtafungiwa. Njuu hiyo ni mambo mbaya njuu hata mkisikilizana huyu mtoto anja faindika. Tafadhali mtii tusikane njio sasa watoto wetu wakae salama na hiyo maneno tukome ndio nchi yetu iendelee. Hizi mambo ya kuenda watu wanaongea ndio wasikilizane iko kama pande ya chini huku madhalaka na huku chini. Wengine unakuta tu mtoto ametiwa mimba na wazazi wana shinda. Wanasema hiyo ni kawaida. Juyu mama aliletewa kitu akakula. Musea ameletewa kitu akakula. Sasa wanasema hata hiyo ilikuwa mchezo. Iko lakini hata ikiwa sio mingi, tunajua pati singine kama huko sini iko. Na ndio tunaomba ikome, juu yule tutashika. Hata ikiwa alikuwa amekula nini, huyo tutampeleka kotini na mambo hiyo itaendelea. Mambo ya siasa naye inaendelea kuleta vita. Njuu sasa unaona kunaye anasupport ODM, mwingine anasupport UDA. Na hapo sasa katikati kunaleta mgorongano kwa nyumba mpaka mtu anaacha bibi yake au bibi anaacha bwana. Anaenda atarudi siku ile uchaguzi usaisa. Tafadhali na wati. Kaeni kwenu nyumbani. Hii uchaguzi inakuja na inaisha. Na nimwambie siku hizi atuchagui mambo ya chama. Tunapaswa tuchague yule mtu tunaona atatusaidia. Na mambo ya siasa tusiingize kwa nyumbani. Tukiingiza mambo ya siasa nyumbani tunaenda kuharibu ndoa. Njoo saile mnapigana juu ya mambo ya siasa, watoto wakiwa hapo, hiyo si mambo mazuri. Tafadhali mkienda mambo ya siasa, mnarudi nyumbani, mnasikana na mnaendelea na mambo yenu. Na tafadhali naomba wamama saa ingine kama muda huu wa siasa wana kila siku wako kwa barabara, kila siku mama kwa barabara anaenda mkutano hii anatoka hii anatoka hii, njiani akienda hata ajui watoto wake wako wapi. Tafadhali naomba wamama
kaeni nyumbani, ikiwa ni mkutano wa siasa ukuja, wasa ukuja hapo karibu, uende usikie, alafu urudi nyumbani, uchunge watoto wako. Usipo chunga watoto wako, watafanyua mambo mbaya na hao watu wengine. Huku Tharaka Nithi County tuko na shinda mingi sana. Juu saa ile watoto wetu wamedhulumiwa na saa ingine watoto wetu wamepatikana wako na depression, wanapelekwa counties zingine na naenda mbali, wasasi ni kama wanawaachilia wakienda huko juu hawana nguvu. Mimi naomba serikali yetu isitushughulikie, ndio tuwe na rescue places here centers, ndio watoto wetu wakiwa wamedhulumiwa wako na shinda wanapelekwa hapo, ndio sasa hata akiwa mtoto mzazi ametoka mbali aweza kuja hapo karibu angalie mtoto wake na ajue hali yake, ndio sasa hata akitoka hapo hata kuenda nyumbani kunakuwa ni rahisi. Kwa hivyo naomba serikali yetu, serikali ya Tharaka Nithi County iungane na serikali ya national government washughulikie pahali twaweza kuwa na rescue center, ndio watoto wetu wawe wanaenda hapo badala ya kuwa wanaenda mbali. Sile siko ni private na mtoto akienda huko analipa pesa mingi sana. Kwa hivyo wengine wanakaa nyumbani ndio wawezi enda hizo private sectors. Huku kwetu Tharaka Nithi County tuko na njaa. Njoo ukienda pande ya chini unakuta wamama hata walitokea kitambo wakaenda kutafuta chakula. Mama anaenda na malisa siku tatu akirudi nyumbani juu akute akuje na chakula. Lakini mzee hawezi kubali huyu mama alienda kutafuta. Na ndio inasangia mama akienda mzee anasema anaenda kutafuta chakula pande nyingine. Mimi nasema huku kwetu kuna njaa na hiyo njaa imesangia sana kukosana kwa nyumbani, juu ukiwa hakuna chakula mambo yote haiwezi kuwa sawa. Na ndio unaona hata watoto wengine mtu anachukua mtoto yake anauzia mtu njoo apate chakula. Sasa mimi naomba Tharaka Nithi County governor wetu ashughulikie na huko chini. Mambo ya kusema tuahirishe nini elections haitatusaidia. Aende atafute chakula kwa marafiki yake, hata huku aite watu wale wako na nguvu wampatie chakula apelekee hao watu ndio njaa iishe na watoto wapate kuishi mzuri. Njoo tukikosa chakula hata mambo ya elections haitakuwa. Kwa hivyo naomba tafadhali hata wakubwa wale wako huko, najua huku tuko na maprofessors wengi sana walisoma na wako mbali. Na sasa ile wanasikia huku kwetu Tharaka Nithi tuko na njaa, sijui wanafikiria nje. Wakuje na vitu, tusikane pamoja tupelekee hao watu watoto na nyumba zile ziko na njaa, tuwapelekee chakula juu wakae mzuri, njia hata uchaguzi utakuwa mzuri.